kuna jamaa mmoja alikuja hapa akazungumza akasema kwamba kulikuwa na picha imepigwa na watu wale wanataka kuwa president wamewekwa kando moja na deputy president amewekwa kando ingine, mwanaume mmoja na wengine sijui sita. Lakini pia deputy president walisahau kuweka picha yangu huko. Kwa sababu hata mimi mwezi huu nilisema kwamba 2022 nitakuwa katika kinyang'anyiro. I don't know whatever it is called. I will be on the ballot. Na Wakenya wengi wamesema niingie huko na nilikuwa nasema nitaenda kuchunga wajukuu. Lakini vile vile hata mimi niko huko. Tutakutana huko. But one thing that I know, anybody who takes you, any Kenyan or a leader who thinks you can be taken for granted, who thinks that you do not matter, I think they are wrong. And I'm saying this boldly because I'm a constitutional lawyer, I'm a political analyst, I'm a politician. And I'm saying that anybody who does not take you seriously, who thinks that you can be taken for granted, you don't matter, I think they are wrong. And I say that because I know it is true. And that is why I think wewe na Raila hata mkikaa pia ndio Kenya ijue kwamba wewe uko, Raila yuko, president yuko. That will help us. Nilizungumza na mama moja huko nyumbani tarehe moja wakati wa siku ile anniversary ya Waislamu. Mama mmoja akaniambia tukicheza, mama hajaenda shule, akaniambia tukicheza tutashindwa na kuweka Kenya break. Kwa hivyo lazima tuwe na hii peace iko hapa mnazungumzia, hata hiyo peace inatakikana Kenya sana. Na ndio mimi ninasema kwa unyenyekevu, you know, I wish you could sit also with Raila and so on, and that will give a good, in Kenya it will send a good message. But niseme kwamba hili jambo la amani, kwa sababu hii sio utamaduni peke yake. Tumeona jinsi ya county inaweza hata kufanya international relations. A county is able to work with communities across the borders and mobilize them and do diplomacy and help a country in terms of peace building and a good neighborliness. That is something that devolution did not anticipate. So it's really a big thing for your county governor to be able to engage in that kind of diplomacy. Ndio tuna hizi borders zinasema kwamba huko ni Kenya, huko ni Ethiopia, huko ni Uganda, huko ni South Sudan. But I wish the African Union also recognized the borders of peoples so that there is also a provision within AU so that people who are of the same group but are across political and national borders to also interact, to do their business, to do all those things in a proper way. And therefore, that is why I really congratulate this peace, cultural, tourism, educational initiative. Hiyo ni ya Mungu na ni yenu. Kwa hivyo mimi ningependa kufika hapo nikisema kwamba we wish you very well. We wish you very well as a naendelea hii mambo ya Kenya na safari ni ndefu na ujui hata mimi niko huko. Asanteni.